fiesta. Leo mimi na harufu mpige kelele. Kibao cha kukunia nazi kinaitwa kibao cha mbuzi. Kwa nini akikuitwa kibao cha ng'ombe, cha mbwa, cha ndege? Sababu ukiwa mara 10 na sababu ya kutoka inataka kumlea mbuzi. Yule mbuzi ukimgeuza, yenye kama kapa, ukamgeuza akakae. Unaona? Kwa hiyo yule mbuzi sasa sia. Kibao ndio kile kifaa. Cha mbuzi ni kitendo cha kuchambua. Kwa sababu kinachambua, ndo maana kinaitwa kibao cha mbuzi. Asante sana. Jamani, hivi ni pale unachambua.